Na mimi ninaposimama mbele ya watu wangu. Naje magazi mbele yabo. Naomba nehema yako Bwana. Ndasababu no bwawe mwana. Naomba damu yako Yesu. Nibi mara sio Yesu Kristo. Naomba utakaso wako. No kwenzwa. Naomba upako wako. No kuhabwa baraka. Kwa ajili ya neno ili ambalo tunaenda kusoma. Kumbeshamba tukie kuganira. Asante kwa sababu ya wote wao. Rakose kuri bose. Wataweza pokea baraka hii. Abasha kumvi baraka zao. Nasema ni asante. Rakose mwami. Na tunakushukuru kwa yote Bwana. Kana tunakushimia muri byose mwami. Na tunakuamini umetenda haya. Turakwizeye. Kwa ajili ya ufalme Kukukame mkawe Yesu. Sasa wacha tuone utukufu wako. Katuone ukisa mkawe. Katika china la Yesu Kristo. Sina rya Yesu Kristo. Kila moja aseme amen. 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 Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Ndashimimana kuri uyu munsi. Ni muda sijakuwa pamoja na nyinyi. Jisigihe tutari kumwe namwe. Na ninaona mna furaha nyingi. Kanda bona mwishimye cyane. Kuna watu wamenifurahisha hapa wakicheza hapa isirimba. Harabantu bashimishe cyane babye n'igisirimba hano. Niliambia mchungaji hapo kwamba kuna mmoja niliona hapo. Nabwiye mushumba ati harumwe mbonye hariya. Na nikafunuliwa kwamba amekaribia kwenda. Nja kugiriere kwako ari hafi kugenda. Sitake kumusema ni jina gani. Sinshaka kuvuga ngo ninde. Lakini nilimuona. Ariko haruwa nabonye. Bwana Yesu asifiwe. Mani shimwe. Hallelujah. Amen. Nataka kusema mambo mawili kabla ya kuingia kwa neno. Mbere yo kongera mu ijambo ndagira mvuga magambo abiri. Kwanza natia moyo ndugu yangu mdogo. Ndagira ngo mbanze shigikire mwene data umwe hano. Ngawa sijakuja binafsi kukuona. Nubwo ntaje kukureba. Lakini karibu katika hii hali ya kukosa wazazi na mimi nilikosa wao kitambo. Ariko mukubura ababyeyi nanje narababuzigiye cyanje. Sasa nguvu za musasi ula ameenda zote. Imbaraga za mubyeyi wagiye simerudi kwako. Zagarutse wawe. Pamoja na brada mkubwa, hebu simama nikuone ndugu. Haguruka mwene data. Nachua sasa ulikuwa pande hiyo naangalia huko. Warura hose naza kubona nizo mpamvu nareba. Nguvu za musasi ameenda. Imbaraga za mumshei watu simerudi kwenu. Ziri mbere yanyu ni mwezigaruteho. Kwa hivyo Mungu awatie moyo. Kurobwa Imani bakomeze kwa sababu kuko muko na kazi ya kufanya mbeleni. Hari byo mugomba gukora habiri hani mbere yanyu. Nakumbuka wakati nilipoteza mama yangu. Ndibo kige naburaga mama nilikuwa Marekani. Nari muri Amerika. Na singeweza kurudi. Nacho wengine amjui kama mimi nimewahi enda Marekani. Hapo mwezi kuna nenda kukubaya ndagaruka. Nitaenda huko kusalimia watu lakini sitakaa sana na kufanya ile kazi mnafanya. Saje kura mtabana ariko sinzatinda. Kama kuna kazi nitafanya nitaifanya hapa. Ni bari umurimo ukorwa nzaukorera. Ile ni ya kuenda kuhubiri na kusalimia watu. Ile ni kura mtabana no kubwiriza. Kine kubeba mzigo hiyo ya Walmart mimi sitaweza. No kutisha kuikorera mizigo nyine je mukasa. Ngumu hiyo. Kwa hivyo nilipoteza mama. Kuri icho kihembura umubyeyi nikiwa njiyo nari yonge hiyo. Nikaambiwa ni mgonjwa sana nikampigia simu. Barampa magaranza kumuvugisha arwaye cyane. Lakini samani ariko hambere mbere tukiwa na yeye. Tukibana nawe. Alikuwa ananiambia yigeze kuzambira ngo. Etichana usiku nimeota. Tina jamye ndarota. Nimeenda kila inchi kuhubiri. Timbona wagiye hano hose kuvuga ubutumwa. Nilikuwa inchi ya wa China. Yeye mwenyewe alikuwa ananiambia mama mkongwe. Mukechuru yeye alikuwa ananiambia ati ameona ameenda. Yabona gawe arota ko iwe mukechuru ari wagiye kuvuga ubutumwa. Na mimi nadharau nasema mama we mukechuru utatoa hata kizungu uchui utaenda na mganga. Nakona nani kabubwira tariko wewe mama nico gereza ntatu uzo. Kumba alikuwa anasema kitu ya unabii. Koko yazavuka kindo cy'ubuhanuzi. Sasa Saira nakufa igihe yapfuye nikampigia simu. Nzaguhamagara mbere yuko akaniambia kuna kitu nilikuwa nataka nikwambia akaniambia mbere yuko afanza kumuhamagara arambira tayari kino shaka kukubwira akanyamaza aracheceka akasema hivi aza kuvuga ngo najua huko mbali zikuri kure Mungu akubariki mbali kuhomogisha hapo hapo nikafunuliwa aho nzakwerekwa ile mambo alikuwa ananiambia ibyo yambwiraga mbere nikasema kumbe ni mimi alikuwa anasema ndakwerekwa tase ereganije we yavugaga musasi ni mtu wa maana sana umubishye ino kwino kintu cyo Vijana mnasikia? Musasi ni mtu wa maana sana. Umumseyi ni umuntu wa ngenzi cyane. Afadhali uheshimu musasi wako hata kuliko mchungaji wako. Wakakomze kuba umumseyi wawe wenda kurusha no mtu akikudanganya. Umuntu nakubesha eti wewe uende uheshimu mchungaji ama mwalimu. Musasi ni ubaho mushumba kurutuko ubaho. Uache musasi huyu. Gusore kumumseyi wawe. Umepata laana. Uzabufiti mvumo. Musasi ndio Mungu wa kwanza.
umubyeyi niyo mana ya mbere na wengine wataongeza abandi bazakurikiraho bigiya wasasi makofi ukomera ababyeyi ya mashi amen amen tutaongea baadaye tuzaza kuganira amen amen nimeona vijana wawili nikakumbuka kitu nataka kusema tu kabla ya kuingia neno mbele iko nishila mwisho niko na neno Mungu ameniba la maana sana haichi mana yambia ya kuvuga simama nyinyi wawili nimuhaguruke mwembe nyinyi wawili mwembe hebu kuja moze hano angalia washirika ni murebe mubasi shirika munaona hawa vijana murababona aba basore kuna kitu moja imefanya nikawapenda hari kintu chatu nyumba kunda tuliwachapa viboko kabisa wakiwa kanisa ile nyingine tukiri mwe kanisa hari yatwigeze kubachapa cyane biboko byinshi lakini hawakuacha kanisa ariko ntibatayi kanisa bakomera mashi cyane Mungu awabariki. Imani bahumugishe. Na wainue. Kandi bazamu. Na wafungulie milango. Iba kingurire miryango. Na kila kitu mnataka. Icho mwifuza chose. Mungu afungue milango. Imani wakingurire miryango. Hiyo tu. Sina maneno mengi kwenu. Amen. Amen. Niko na neno ambalo Mungu amenipa. Fite shambo imana ya mpaye. Nataka kulisoma. Nashaka kulisoma. Nikuwa nafikiri ni ubiri kwa Kiingereza. Na zingina ngondi ikisha mucho Kiingereza. Lakini nikasema hatujakomaa kiwango ninaesa ingia kwa Kiingereza kabisa. Ako nabuka tinhabu kutura komera chane muburge ni isha mucho Kiingereza. Hata na mimi nimezoea Kiswahili Kiswahili miaka yote hii. Kimwe na mwe nashi na menye Kiswahili Kiswahili buri imi. Kisungu yangu imeruka kwa sababu yenu. Kiingereza charagie kubera mwe. Na nimekumbuka. Nibuka kitu ndio niingie kwa neno. Nibutse kintu nilikuwa nafikiria ni nini nimesahau. Lazima kuna chibakiwe. Vijana wale waliimba hapa. Abasore baririmbye hano. Inua mikono juu. Muzamura maboko. Inua mikono juu vijana. Muzamura maboko. Wale mliimba hapa. Abaririmbye hano. Kuanzia leo. Guhera none. Nataka kuweka sheria. Nashaka kushaa itegeko. Sitaki nione mukiimba Kinyarwanda ama Kinyamurenge. Sishaka kumusa za muririmba urumi rwaye Kinyarwanda cyangwa Kinyamurenge. Sababu munaenda shule ni nini? Muzija ku ishuri kubera iki? Munasoma kizungu? Nikicongereza. Munasoma Kiswahili? Nikigiswahili. Na munasimama hapa? Na hagarara hano. Munaimba lugha ya kundondo. Mukaririmba indirimbo ururimi rwo kundondo. Munaona vile wamama waliimba? Ngabonye ko bavyayi baririmbye? Muliona? Mwabyumvishije mwabonye? Mpaka tukabarikiwa. Kwa ha umugisha. Wawachie hiyo lugha. Mubareke rugo rurimi. Sio kama mnanielewa. Sinze kwa munyumu. Wamama wameimba mpaka na mimi nikasikia kabisa hii lugha. Abashe ibaririmbye numva nanje ngezemo kabisa. Wao wanajua hiyo lugha mzuri. Basi ukururi mineza. Nyinyi mumezaliwa hapa Nairobi wengine Rwanda. Wewe mwavukiye mu Rwanda bandi hapa. Amujui lugha kamili. Ukururi mindi muruzi neza na. Imba kizungu. Dirembe chongereza. Sifunze Kiswahili. Ngiki cho Kiswahili. Mwanze wewe bwana. Wewe acha mchezo. Leko mukino. Wacha kuruka ruka hapa. Deka kusimu. Imba Kiswahili. Irimbe Kiswahili. Muende kwa Wakenya muimbe Kiswahili. Mugeni wa Kenya murimbe Kiswahili. Na kizungu. Ni chongereza. Ile chupa hilo ndugu chupa hilo wale walienda ngambo. Walikuwa wameanza kizungu hapa nyinyi. Chupa hilo wanaimba kizungu kabisa. Batangiri chongereza kurimbe chongereza. Baka wazungu walikuwa wanakuja wanasema ah watu wamejifunza wapi. Kizungu bazungu bavuze taba abantu babyigiye he. Kwa hivyo. Kurugo rero. Nikipata mnasimama hapa mukiimba Kinyamurenge saa yote. Ni murimba buri Kinyamurenge buri gihe buri gihe. Tutakosana. Tuzumbikane. Lakini kama mtaimba mara moja mara mbili ndio mjifunze. Mkirimze rimwe kabiri kuna umunyekishe. Nitawasamea kwa sababu mzume bisho kuna tukadansa kabisa. Kubera ko Malisia Malisia ile mmepakisha. Burangi za kabisa. Kiingereza na Kiswahili. Mwishira muchongereza na Kiswahili. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Naenda kufundisha dashagira ngo nigishe jambo muhimu sana. Jambo lingenzi chane. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hili jambo naenda kufundisha, iryo jambo narongiye kwigisha ni kuhusu maisha ya jangwa, ni kishanye n'ubuzima bwo mu butayo na maisha ya Kanani, n'ubuzima bwa Kanani. Maisha ya jangwa, ubuzima bwo mu butayo na kutoka jangwa no kuva mu butayo kuingia Kanani, ukinjira muri Kanani. Hallelujah. Amen. Ninajua ni Mungu amenipa hili neno. Ndabisi kukimana ya mpaye iryo jambo. Ninaelewa kabisa. Ndabisi sobanukiwe neza. Na nimechukua muda nikiangalia ile neno. Kandi nafashe umwanya tekereza kuri rishaka. Kutoka katika maisha ya changwa. Kwa sababu busima bwa mubutayo kuingia katika maisha ya Kanani. Ukinja mu busima bwa Kanani. Hallelujah. Amen. Tunasoma Biblia. Tunasoma Biblia. Wana wa Israeli. Tusoma bana ba Israeli. Saa yote tunasema wana wa Israeli, wana wa Israeli. Buri gihe tuvuga ngo abanya Israeli, abanya Israeli. Lakini wewe unajisahau. Ariko mwe mukiyibagirwa. Ii kisemwa tu
kavuga gusa unafikiria ni ya watu wa zamani wala wa Israeli natekereza kwa rimza wa kera wa Israeli lakini neno linasema mambo yameandikwa hapa ni kwa sababu yetu kusoma na kuelewa hiyo tulisoma ano kirgwe hii neno ukisoma jiweka katika miguu uzawe hagarara ya ule mtu umesoma hapo Biblia hagarara kuri wa wundi wasomye muri Biblia uone kama mnafanana na yeye muve kukwari wewe kwa Musa wajungaji mnaelewa hiyo ababu jiweka katika miguu ya huyo mtu akakata Biblia hagarara uve kwari wewe Biblia yivuka na ufananishe wewe na yeye wigereranye nuwe muntu bavuga Biblia amen kama hautaweza kujiona utabasha kwibona ha mahali huko Biblia aha muri Biblia basi wewe uchui mahali unaenda wewe ntabwo zabuzi yuhayo sima uchione hata kama wewe ni muharifu nuko wewe wabo ukora makosa siangalie kama ule mtu ameharibu katika Biblia irebe kama abandi bakosa makosa usione wewe ni kama ule mtu alikosea urebe kama abandi bakosa makosa na kama wewe unatenda vizuri nimbu kora neza sifananishe na watu wazuri kwa Biblia bigeranye na abandi bakose neza wakina Musa ba Musa wakina Abraham ba Abraham wakina Petro. Ba Petro. Uchiweke na wewe useme na mimi ni mmoja wao. Na wewe ufike ngo nanje mpaka senkabo. Mungu achari na wana wa Israeli. Imana ntire baba Israeli. Ambao walishaenda mbinguni. Ibo bagiye mwisho. Wamesaulika. Gararangiye. Mungu anachari maisha yako wewe mwenyewe. Imana usima bkawe wewe. Wewe ndiye muIsraeli sasa. Ni wewe muIsraeli wa nomu. Ukisoma neno hapa. Tusome jambo hapo. Uweke katika miguu ya muIsraeli. Uishi hapo hanu wewe. Hallelujah. Amen. Basi naenda kusoma. Ngiye kusoma. Nisomee katika Yoshua. Nisome muri Yoshua. Tano. Gatano. Mustari wa kumi na mbili. Umurongo wa mirongo ibiri wa cumi n'ibiri. Gatano ku murongo wa cumi na kabiri. Gatano na cumi na kabiri. Gatano no kwicumi na kabiri muri Yoshua. Tunafungua sisi wote. Tusome twese. Tunafungua. Turambura Bibiliya zacu. Tunaendanisha vizuri. Turajana neza. Sababu ine mambo ya maana sana. Kuko kwenye msingenze chana kuwafundisha siku ya leo. Chago fika no munsi. Soma. Kadusome Yoshua gatano murongo wa cumi na kabiri aravuga ngo. Nuko bukeye guwa munsi. Baririyeho ibigugu. Singano no muri ico gihugu ningano zo muri ico gihugu mano tiyongera kuboneka abisiraheli tibongera kubona manu ukundi ahubwo uwo mwaka barya imyaka y'igihugu cikanani amen basi somo letu linatoka hapo isomo ryacu riheraho wana wa Israeli abajisraeli walipofika bakese katika nchi ya Kanani mugihugu cha Kanani mwaka wa kwanza umwaka wa mbere chakula ya kwanza ibyo kurya byambe ambayo walifuna babashe gusarura Bwana asifiwe amen walipokula hiyo mana yani walipokula ile chakula bari ibyo byo kurya ile mana walikuwa wanakula wakiwa katika jangwa manu baryaga bari mu butayu ikasimamia hapo irahagarara ntiyongera kuboneka Bwana Yesu asifiwe amen haleluya amen tunaelewana turumvikana wana wa Israeli aba Israeli walipoenda mpaka nchi ya Kanani bambu tsabake se muri Kanani chakula ya kwanza ibyo kurya bari Thank you.
kwizerwa kwe maisha aliyopitia Mungu uzima yaje usema bukome nakamjua Mungu na akaamini aza kwemera imana na kumenya imana na kufumilia azana kwihangana mpaka akawa msahada katika nchi ya Misri azakuba uwingira kamaro muri Misri falme wa Misri umwami wa Misri akampatia mahali azakubereza hano akae hapo na mandugu zake na wazazi wahature na bene wabo mahali palikuwa panaitwa Goshen hano hitwa ka Goshen na Biblia inasema Biblia inavuka ngo Goshen iko Shen ilikuwa ndio shamba ya maana sana katika nchi ya Misri. Hara hanuheza chane mugiputa. Katika nchi yote ya Misri. Mugioku chosa chane. Mahali pasuri sana. Hanuhari heza chane. Hata na mfalme mwenyewe alikuwa anakaa hapo. Mamu pera hatuye. Ni hapo hapo alipatia wana wa Israeli. Ya haye aba Israeli. Mandugu wa Yusufu. Abene wabana Yusufu. Na wazazi wake. Na babse yibe. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Wakaishi pale. Batura hohanu. Wakiwa maisha mazuri sana. Bari mbusimu abgeisa. Na kwa sababu ile nchi ilikuwa na rutuba kubera ko hanu heraga ilikuwa na nyasi nzuri ya ngombe haru gasi bwiza bwa ilikuwa na chakula mimea nzuri alizokuja mpinga da hareraga na wana wa Israeli wakapata chakula mzuri sana baada kuona mjo mkoko wakataana wakakuwa wengi baada kungu kwa kutuba baraka baraka unajua mahali popote kuna chakula nyingi hanu halizokuja mpinga idadi ya watu inakuwa haraka hanu halizokuja mpinga kwa hivyo wana wa Israeli wachache kwanza lakini walipokaa pale maisha ikawa mazuri wakasahana haraka haraka wakakuwa wengi kwa miaka 40 miaka 40 idadi yao ilikuwa imefika wengi baada ya miaka 40 miaka 40 Biblia inasema Biblia inavuka ngo mfalme mwanamume ambaye hakumjua Yusuf yeye hakujua mambo ya Yusuf akaingia kwa ufalme atakumbuka kwamba alipoona wale wana wa Israeli hao wote wa Israeli ni wengi sana toba kuje kuumu wamezidi idadi yao wakomeje kugwira akasema na viongozi wake atakumbuka hawa watu wote wabaadhi hao wa Israeli hao wa Israeli bwana akutumia lugha nzuri kama ile ya mfalme wa kwanza akasema hao wa Israeli wamekuwa wengi sana wanaweza ungana na majirani maadui zetu na wanzi basi watuangamize sasa atafanya nini unisikize vizuri amen wakajadiliana hapo wakatafuta mbinu ya kupinya wana wa Israeli bafate nabi chango se babiche Biblia inasema vile mnajua wakaanza kupewa kazi ngumu batangira guhabwa imirimo igoye kazi ya kubeba mawe mingi imirimo yo kwikorera mabuye kazi ya kulima ngumu imirimo yo guhinga ya kutengeneza matafari yo gukora matafari wakabeba mizigo mingi baza kwikorezwa imizigo myinshi wakatenga hata michi miwili baza kubaka imiji miwili mchimoja unaitwa Pitoni imuji uitwa Pitoni na nyingine unaitwa Ramses no ni uitwa Ramses michi kubwa sana katika Misri kombe ya chana mume wao ndio walijenga nibo babu walifanya kazi ngumu bako zimiribu. Lakini aliko bado wakaendelea kuwa wengi kwa sababu walikuwa na Mungu bakomeza kuba benshi kuko bari kwa wakatafuta mbinu nyingine batafuta bashakubundi buryo wacha tuue vijana wote tereka twice abahungu bose vijana wanaposaliwa abazavukara abahungu wanawawa wote tubishe kama vijana wanawawa abahungu ni babu wasichana wanabaki hagasigara bakoko wataenda wapi bazajahe wanaolewa na Wamisri tuzabashaka turabanyamisri hata kama wanaolewa saba hata kama ni 10 nimuka bazashaka lakini wakizaa watoto aliko ni babsara bana wanaitwa watoto wa Misri basi aba banyakiputa sio wa Israeli tena basi aba wa Israeli hiyo ndio mbinu walitafuta kweli ko babigejeje walifanya kazi ngumu bako simirimikome bwana asiwe sana haleluya lakini kafika wakati mmoja aliko haja ugerigihe yule mfalme wa mwa mwenye aliwawekea kazi ngumu wabashiriyeho imirimo mwenye aliwasumbua wao ndi wabagoye akakufa arapfa wakati alikufa amaze kufa wana wa Israeli aba Israeli wakapumua kidogo baza guhumeka hubuke wakasema sasa aravuga ati hivi kweli tutaendelea na hii maisha tuzakomeza muri ubuzima koko Bwana tukuzwe haleluya wakaanza kulia mbele ya Mungu batangira kulia mbele ya Imana Biblia inasema Biblia inatubwira walilia mbele ya Mungu bali lijimana kisungu wanasema groan wa groan yani walilia mbele ya Mungu bararize
barataka baraganya wakalia bararira Mungu tusaidie mana tufashe atuwezi ishi katika inchi tushora kuba muri kihugu ambayo sisi igihugu ni watumwa kiasi hii turabaretwa muri urwego tusaidie tufashe na Biblia inasema Mungu akawakumbuka Biblia inasema Mungu akawakumbuka lakini Mungu akukumbuka hawa ni maana tiyibutsaba Mungu akakumbuka agano ya wale watu ambao walikuwa wanaitwa Abrahamu na Isaka na Yakobo imana tiyibutsaba yibutsisezerano yagiranye na Abrahamu kwa hivyo maombi ya wana wa Israeli ubonga masengesho ya Israeli sio tu Mungu aliwaangalia wao bali yarebse gusa aliangalia agano yarebse nyuma mnanisikiza kweli kwa mranyumba ninaongea na wandugu na wadada kwa numba tunaturaga haleluya Amen. Mimi naongea mambo ya kiroho. Kwenda gani ila imetoka mvuka. Na ni mambo inawahusu nyinyi. Kandi ni nini bibareba? Si wana wa Israeli. Kaabara Israeli bali. Ni mambo inawahusu nyinyi. Ni mwe bibareba. Agano. Il cesserano. Hallelujah. Hallelujah. Agano. Il cesserano. Ya mababu. Ya basogokuru. Ya wana wa Israeli. Ya wana wa Israeli. Abraham. Abrahamu, Isaac, Isaka, Yakobo, na Yakobo, waliokuwa wameomba Mungu, walikuwa watu waaminifu, na walikuwa na agano na Mungu. Kani bado afuta isezerano ni maana. Wana wa Israeli walipolia, Abaisraeli bari basenze, basabze. Mungu akakumbuka agano. Mani libuka yibukisezerano. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndio nawaambia hapa. Chamaemba kugira hano. Esimu wazazi. Boba haba mseji. Kwa sababu maombi ya wazazi. Kuko masengesho mseji. Ndiyo yanafanya nyinyi mkue kila muko. Isa wafasha kila ngumuwe. Na hata na nyinyi mmekoma. Na mwe mkira haa. Maombi ya wazazi wenu. Na mababu zenu. Kuna watu waliomba. Na wasenze. Ndiyo muko hapa siku ya leo. Kukira nguimana. Kuna watu waliomba kukiri yako. Na wasenze kulikuwe. Lakini wamekufa wameenda. Bara fuye bara gini. Lakini wewe unaenda kurithi. Aliko bara kuse. Mambo ambayo wewe haukuombea. Lakini shida uko nayo. Aliko kiba sufite. Ukianza kuomba utangie kusenga unanielewa lakini kumunanyo. Shida mko nayo ikiwa somo ukianza kuomba utangie Mungu atakumbuka maombi ni utangie kusema na agano aliyofanya isibu kimso ya na wazazi na mababu ibyo bakoranye na basei banyu ndiye akutoe mali huko kugira ngo igukure mukiba kwa shida mukiba zurimo Mungu aliposikia imana yumvishije akamuita Musa ihamagara Musa akamwambia enda ndamubwira ngo Musa ondoa watu wangu yenduje kukusana ubwoko bwanje katika shida bubibaza kuwapeleke ubashane inchi ya Kanani ugikuchakana ambayo niliwaahidi mababu zao aho na haye ababseyi babo cyangwa se basogokuruza wa wakujua ibo ndibari babizi kama kile Mungu anaenda kufanya wasaidie ni kuwaondoa hawapeleke mahali pengine huko ichimana giye gukora rukubakura wao walifikiria ibo batekereza Mungu atageuza imani rahindura mfarume ule atakuja mpya izano mwame musha awasaidie wakubafasha waendelee kukaa katika nchi ya Misri wakomeze mukiputa tena wakafikiria atekereza kwa sababu wamekuwa wengi wako baba ebeshi Mungu atawasaidia imani rabafasha wafanye vita na Misri barwane na Misri wawashinde baistinde ndio watawala Misri kugira ngo bahayo bo hiyo haikuwa maombi haikuwa mpango wa Mungu tayari kaunda imani Bwana asifiwe haleluya wakati unaomba usenga kuna chizi Mungu anakusaidia hare ku imani kufasha Mungu mwenyewe ako na mpango imani fite gahunda uwezi kumpangia Mungu tiwaheresi yeye anajua kila anapanga kwako lakini bora umeomba ni ngomu sege musa umeonyesha shida uko nayo uelekane kibazo fite na niwakumbusha kitu moja nikambibu tikino hakuna Mungu atatenda kitu tangi imani zakora kama utaanza kushikia uko na shida wewe utaruva kufite kibazo na umesikia hauko mahali sawa gumbe utameze neza nasema ukue na shida ugombe kumufite kibazo ukue na changamoto gumbe kuko ufite matatizo ya kuingie ufite bikugoye Bwana asifiwe sana haleluya matatizo ibibazo ndio yanafanya mtu anaanza kufikiria anaanza kuomba agasema anasema Mungu akaba gomana niko kwa shida nisaidie fasha lakini usimwambie Mungu alikutabiri nisaidie niende Marekani fasha nje bure hapana Mungu anajua mahali anakupeleka. Usimwambie Mungu nisaidie. Niende Sweden. Usimwambie hivyo. Mwambie tu shida yako. Kuna mahali Mungu anajua anakupeleka. Haraitegura kukushana. Tunaelewana na kanisa. Turumvikana vitoreli. Mnaelewa kanisa? Murumva neza. Wana wa Israeli. Aba Israeli. Mungu akaenda. Imana. Akamwambia Musa. Ngira Musa. Awaondoe. Ubakure katika nchi ya Misri. Mu Misri. Lakini haikuwa rais. Aliko ni zari zoroshe. Farao. Farao. Akakataa. Aranga. Akasema hao watu. Wanatusaidia. Baratufasha. Wanatufanyia kazi. Batukorere mirimo. Wakikosa wakienda.
niba genda hatutapata watu wa kutufanyia kazi miujiza ikatendeka pale imitangaza birama miujiza 10 imitangaza 10 mnasijua murabizi kutoka moja mpaka nyingine kuva kuchana hakuna haja niseme zote singomba kumbi na zile miujiza zilipotendeka zote ibyo bitangaza byabaye Farah akasema sasa muende Farah aramuka tenga hale mukeni lakini alisema nusu ariko yavuze akasema muende lakini hajakubali kabisa alawa agenda ko te yemera neza akageuka tena aza kuhinduka walipokuwa wameanza safari batangi safari akageuka na anawafuata nyuma aza kuba kurikira wana wa Israeli imagine ibaze watu wanaanza safari abantu batangira rugendo lakini nashukuru Mungu ariko ndashima Imana wengine wenu mmepita hiyo maneno aba harabo hari byose mwanzi wengine mmepita hiyo maneno ngabe nisemo namwe na kama wewe ukupita niye mutarabije sana naonanga kwa video zande bakuri video watu kutoka Minembwe abantu kwa Minembwe na sehemu zingine na handi wa mama ababshe, na watoto na wanabeba mzigo bikore imisigo wanabeba na mgongo wanaanza safari bafite safari hawajui mahali wanaenda lakini wanatoka ariko bakagenda wanachua tu wataenda basi turagenda tu wana wa Israeli aba Israeli walitoka bavuye mugiputa wao wakuibiwa ngombe hago ni bambu walienda na ngombe zao na mbuzi na kila batwaye ngazabo ni bintu sasa ngombe wanaenda nazo njiani ibyo bashanya mu na chakula wanaenda nazo njiani batwara ni byo kuri na watoto wote njiani na bana bose mu nzira na safari ni ya miguu kande urugenza rugo maguru hakuna gari ha motoka ya kutoka Bukavu ya kufibuka kubereke Kigali ikutware Kigali ama mahali utaenda hakuna gari hamotoka miguu amaguru wanaenda safari ya changwa bageta basha mubutayo mahali pa kwanza walifika ahantu hambere bageze wakitoka nchi mahali pale panaitwa Ramses ndio walitoka wakafika sasa mahali bagera ahantu njiani kwa changwa munzira mubutayo wanaitwa Mara ahantu itwa Mara haleluya haleluya Bwana asifiwe sana amen walipofika mahali panaitwa Mara bageza anaitwa Mara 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 wakakosa maji babura mazi maji ya kunywa amazi kwa sababu wametembea kwa jangwa huko bagende mu butayu jangwa mfumbi yote ubutayu na jua imewapiga izuba lirikishi na ilikuwa ni safari ya siku tatu kandi haru kugeza kwa mesitatu kufika pale Mara bageza Mara na wamekosa maji babura mazi ya kunywa wakageuka kwa Musa baada kuhindukira na Musa wakamwambia Musa wanamwambia ati Musa kwa nini niki umetotoa kuku watu kuyeyo wakasahau kwamba walikuwa wafungwa katika nchi ya Misri baada kuibagirwa kuko bara abachana na walikuwa na kazi ngumu na shida kani bado afite bibazo sasa wanageuka wanamuuliza baada kumhindukira na baramwaza kwa nini umetotoa pale niki chatu yutukura umetuleta hapa kwa changwa ukatozanana mu buta tukufia hapa tukwe hano nakumbuka dibuka walikuwa wameona miujiza zilitendeka bali wamaze kuona vitangaza sasa walimuona Mungu na miujiza alifanya babo imani vitangaza yakosi Bwana asifiwe sana haleluya na tena huko nyuma majeshi ya Waisraeli ya waishi kwa Misri inawafuata aba Misri bali wabakurikie wanawafuata nyuma wabakurikie na wanawaona wababona na maji hakuna ya kunywa kan hamas wafite wakapata maji watakufuta kubana maji ilikuwa maji ya chumvi amaze yaruraga haikujiki hata kidogo ha, lakini kwa sababu walikuwa watoto kiroho koko bari batoya mu mwuka wakati mtu wako mtoto kiroho Mungu anakutendea tu kama mtoto imani sikuheleza ngumwana kwa sababu mtoto Mungu unajua mtoto akifanya makosa unaona huyu ni mtoto unamchapa kidogo na muacha tu siko mwana yakoza makosa tu mkubitakaja afukusuka mihorera wakati ule wana wa Israeli walikuwa watoto kwa sababu wangali bado wachanga kiroho bado kilibato mumuka kwa hivyo Dero. Mungu akamwambia Musa, imani mkira Musa. Badilisha hiyo maji, hindura hiyo maji. Ikuwe maji ya kunywa. Ama maji ya kunywa. Na Musa akafanya hivyo. Maji kakuwa mzuri ya kunywa. Musa arabikora ama zabaya. Wakafurahi kabisa. Barishima. Wakaendelea na safari. Wakakomezuruge. Wakafika katika mto wa Red Sea. Baza kugera kunyanja itukura bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu. Baza kugera kunyanja. Walipofika pale. Bageze kunywa. Wakaona mimi wanakuja. Bakubona baba wakaanza kulilia Musa tena. Wataanza kulilia Musa kwa nini tutakufia hapa? Hebu tutarapa tutakuwa hano. Wakaanza kulia. Wataanza kuvuza ndugu. Kwa nini umetuleta tunakufia hapa? Kukikane watusanye. Na Mungu akamwambia Musa. Imani mkira Musa. Weka fimbo. Pati ngone yao. Gawa maji wana wapita. Utemwa amazi. Akaweka fimbo na wana wakapita hapo Israeli. Aza kubikora amazi aligabanya. Na wakaona baza kubona. Muujiza wa pili. Ibitangaza wana wa Israeli wakikufia ndani ya maji. Wana wa Misri wakikufia ndani ya maji. Abaja Misri bagwa muri ya maji babibona. Wakavuka. Barambuka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wakaendelea na safari yao. Baada kukomeza rugendo. Katika changwa. Mbutayo. Hallelujah. Amen.
Hii mambo Mungu amenifundisha sana. Ibi maana ya binyigishe chani. Bwana asifiwe sana. Amen. Wana wa Israeli wakapata mashida mingi katika jangwa. Abanye Israeli bahura n'ibibazo byinshi mu butayu. Wakapita shida moja wakienda kwa nyingine. Bakava mu kibazo kimwe bakinjira mu kindi. Ikafika wakati hawana chakula. Baza kugezaho batari bafite byo kurya. Wakageuka tena kwa Musa. Bahindukira na Musa kana. Wakilalamika. Ni ndoro. Kule Misri. Tulikuwa na nyama. Twari dufite nyama. Tulikuwa na marawe. Twari dufite bishimbo. Tulikuwa na mahindi. Twari dufite bigori. Tulikuwa na chakula pale. Dufite byo kurya bihagije. Sasa hivi tunakufia kwa changwa. Hano mu butayu tuge kuhagwa. Tena hapo hapo. Aho. Bwana asifiwe sana. Mungu akaamua akamwambia Musa. Imani mgira Musa. Usiku ili joro nitatuma mkate kutoka mbinguni. Dohereza imitsima ivye mishi. Na hiyo mkate? Ni hiyo mitsima. Kama ndio ilikuwa inaitwa maana ama kulikuwa na mkate na maana wale mmesoma mnaelewa. Ni hari mkate ni hari manu abasomye murabizi. Hiyo chakula ikaanguka chini. Ibyo byo kurya biramanuka. Kulikuwa na ndege hazi nyoni kwa kizungu zinaitwa quirrells. Ha mucho ngereza zitwa kwini. Sire mandega mnaona sinaruka nyingi kabisa zikienda pamoja. Sire zikienda nyingi ni ngware. Mungu akasileta zote. Imani za ni ngware zote. Zikafika kwa manyumba ya wana wa Israeli. Si zaongaho bari bari. Wakashika wakapata nyama. Barafata baboni nyama. Wakakula nyama. Barje nyama. Hata kama ni ya mbuzi. Hata kama ni ya ngombe. Hata ya kuku. Changu ngoko. Ni nyama, si ndio? Nyama ni nyama. Sitawalisha tu watashiba. Bari baka hapo. Wakapata nyama. Baboni nyama. Asubuhi mugitondo kukatoka chuu mana ikatoka mbinguni ikaanguka wakapata chakula hapo bafo nimzo kurja. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna kitu ninaelekeza washirika watu wa Mungu, kuna kitu ambacho ninaelekeza sikafika hapo, kuna mahali ninafika alafu utaelewa kile Mungu anasema. Lakini kwa wakati huo wakaona miujiza Mungu akitenda. Haya maadui zao abanzi babo, kwa sababu pale katika changwa aho mubutayo kulikuwa na watu haraban wanaishi pale bali bahatuye wa maleki haraba maleki na kabila zingine na bandi na bandi ambazo unaweza kuzisoma hapo. Soma, soma kusoma walikuwa wanawafuata bara bakurikiraga na wakati wanawafuata Biblia inasema usiku nijoro Mungu anatembea nao imana yake ndanaga nabo akiwa moto. Umurilo. Moto ulikuwa unakaa juu yao. Umuriro warabaga hejuru yao. Na mjana kumamwa mawingu yalikuwa yanatembea na wao. Ikichu ngenge ikichu na tena nabo. Yaani manake wakiona mawingu wanafuata mawingu. Wanajua huko ndio Mungu anatuelekeza. Ahimani berekeza. Walipofika kwa maadui. Bage sebo banzi. Biblia inasema. Biblia sivuka ngo. Yale mawingu chakicho yakarudi nyuma. Kisubiri nyuma. Yakasimama nyuma kwa maadui zao. Shabanze. Wakitembea bagenda. Maadui hawawaoni. Abanze tiba babone. Mungu alikuwa anachunga kila mahali. Ibana yaria labarinza handhose. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Mungu akalinda wana wa Israeli. Imani linda. Usiku na mchana. Kuma bwana nisha. Katika shida ya changwa. Mubiba sobyo. Na kuna mahali Biblia inasema. Biblia ivuga ngo. Kulikuwa na njia ilikuwa karibu. Hari nzira yo hafi. Kuna njia ilikuwa karibu. Hari nzira yo hafi. Ambao wangepitia. Bali kunyura mbona. Wafike kana ni haraka. Baka hagera byihu. Lakini Mungu akakataa. Alikimanira. Akasema nikiwapitisha kwa nchi ya fupi. Ni mbanyuza muri nzira ngo. Watapata maadui wengi sana. Basabo na banzi benshi cyane. Na wataogopa zaidi. Kandi bazatinya cyane. Watarudi Kanani. Watarudi Misri. Bazasura mu Misri. Bwana asifiwe. Amen. Mungu akawapitisha kwa nchi ya mrefu. Imana ibanyuza mu nzira ya kure. Nchi ilikuwa mrefu. Nzira ya kure. Ndio Mungu aliwapitisha. Ndio imana ya mrefu. Nataka kuambia kitu. Nashaka kukwambia. Hakuna kitu kinaitwa shortcut. Takiruchi kiza kiboneka mu nzira. Hakuna njia ya karibu. Nzira yihuse. Sijui kama mnaelewa. Hakuna njia ya karibu. Tanzira yihuse. Hakuna vile utakimbia haraka. Tabu tuchoya kwihuta. Kama Mungu ameamua upitie kwa changwa. Imana ima yavuze ngunyura mu butayu. Lazima upitie hapo. Ugomba kuhanyura. Kwa sababu Mungu ndiye amefanga hivi. Kubera kweli Imana ndiye yategu. Njia ambayo unapitia. Nzira Imana yategu. Maisha ambayo unapitia. Usimi Imana yategu. Mungu amepanga upitie hapo. Imana yategu ngunyura ho. Bwana asifiwe. Amen. Wengine wanataka mambo ya haraka kama wana wa Israeli. Kwa nini Mungu anatufanyia hii? Kwa nini Mungu anatufanyia hii? Kwa nini tuko na shida? Mbona Mungu akatuleta hapa? Akatupitisha hapa? Aha. Hakuna tofauti na wana wa Israeli. Ni hivyo tu walikuwa. Hivyo hiyo maisha tu walikuwa. Hallelujah. Amen. Safari ikaendelea. Hata kama ilikuwa ndefu.
ubuzima bwa bure buri mara chakura iko ibyo kujya birabona mara akuna ubundi bikabura mara machi iko amazi akabona mara akuna ubundi akabura mara pesa ziko amafaranga mara hakuna mukumuke ngombe ziliishia kwa changwa mwibuke kuko inka zashire mu butaka hata kabla wachaena mbali bataranisha kure kama zilibiwa na wamalakai niba abamalaki abamnyamereki ba kama zilikufa niba sarapfuye siwezi kujua lakini ziliisha ariko zarashize sikaisha hapo zirashira wakabaki bila kitu basi garanti hakina lazima watembee sasa ni ngombe kwa bagendaka amen amen shida ni moja kibazo ni kimwe eh niko sawa shida ilikuwa moja kibazo chari kimwe wakafika baza kugera ukingoni wa kuingia Kanani ahekereye baje kuambuka Kanani mahali panaitwa Kadesh Barnea ahoita Kadesh Barnea mahali Mungu aliwaambia sasa hapa ahi manawake ngo aha hapa ndio mnachiandaa kuondoka mitegura hano mgeni kuambuka muingie katika nchi ya Kanani mwenje mbele Kanani ilikuwa mahali karibu sana karibu sana sana hali hakuna kitoya ya Kanani basi Musa Musa na Aroni kulingana na vile Mungu aliwaambia wachague watu 12 watora abantu 12 kuwatuma katika nchi ya Kanani wabatume muri Kanani kwenda waone nchi ya Kanani na kana namna gani ngo baje kutata barebe ko Kanani wafanye utapiti bareba bakora bushakashaka wafanye spy batate wachue mahali Kanani vile iko bamenye ko Kanani mezi watu 12 abantu 12 kutoka kwa kila familia kufa muri mwe walifuata safari wakaenda Kanani wafata urugende baragenda walipofika huko bake sejo wakatembea vizuri sana baragenda barahabona wakafanya utabiti ya kutosha bakora ubushakashatsi barahabareba wakaona watu wanaitwa wana wa Anaki baza kubona mwa bantu wana wa Anaki muri bene Anaki watu warevu wa nguvu abantu barebare bakomeye ambao abo bantu waliona kwamba wakiweza kwenda pale babonaga ko ibo watawamaliza mara moja nibashaba sabe mara wao wakatumia macho ya kimwili bakoresha kama sio mubiri wakaona wana wanaki baza kuona wanaki wamemiliki nchi ya Kanani bayowe muri Kanani na makabila singine nabandi nandi mo zilikuwa pale saba yaraho waliporudi bagarutse wakasema hapana baravuga titi bishoboka tumepitia shida nyingi kwanyuze muri byo lakini hii ariko iki haiwezekani tikishoboka hatuwezi ingia titwagera hiyo watu 10 na wawili wale walitumwa wacha wawili sasa abantu 10 watu 10 abantu 10 wakasimama imara baza kuhagarara wakasema hakuna hatuwezi ingia katika ile nchi hapo tukakwisha muri kage huko kwa sababu ile nchi kubera ko ikigehuku matatizo iko pale bibazo bihari tutakufa hata kabla tuchapata chakula tusafa tutaranagera yo wakamwambia sasa Musa babwira Musa na Haron sisi tukwe hatukutaki sasa hapo tukushaka wacha tuchague kiongozi mwingine shaka muyobozi huni kwa sababu wewe umekuwa kichwa ngumu huko wewe wabaye wewe baki na Mungu wako ngure mutkumva wacha sisi tupate mtu wa kuturudisha Misri kwa sababu tuwe umuntu tusubiza mu Misri maisha ya kurudi Misri ubuzima bwo gusubira mu Egypta na wakakaa ngumu wakaleta vita baza ni tambari komeje wakasema hatuendi baraka tutaho tuzaja lakini hao watu wawili aliko babiri muribo Joshua na Caleb wakaweka magodi chini bakubita mavi wakararua manguo zao bakura mwenyenda yao wakaomba Mungu baraka tutaho wakaambia watu babwira bana ndio yego kuna watu ambao hatuwezani na wao hara abantu bakomeye tutashoboye kuna mashida mingi katika nchi ya Kanaani hari bibazo byinshi muri misi lakini ari kama Mungu amesema tutaingia pale bibi maana yaravuze ngo tuzinshirayo tutaingia tu tuzagerayo bwana siweza kama Mungu amesema tutafanya hivi bibi maana yaravuze ngo tuzagerayo tutafanya tu tuzabikora kuna nini Mungu alisema kwako harichi maana yaravuze kuri wewe wakati ulitembea safari mrefu ihawage yo ni nini Mungu alikwambia ni kibana yakubwira ndio umepoteza vitu mingi sana nimsho wataka jebzinshi umepoteza hata watu wabuze na bantu umepoteza vitu mingi wabuze vitu mingi lakini ni nini Mungu aliyoyea aliko ni kimana yakubwiye kama uko hai siku ya leo niba uhume kuyo kuna kitu Mungu aliyoyea kwako hali kimana yavuze kuri wewe hiyo kitu hicho nataka utasema wewe namna hii nashakira ngo uvuge ko kama Mungu alisema nibi bana yaravuze nitaenda zakaenda Bwana asifiwe. Amen.
Kama Mungu amesema, ndivyo Bwana yarafuse. Nitafaulu. Nzabigeraho. Hakuna kitu. Hakuna kitu itakuzuia. Usione matatizo yale ya kwako. Tureba bibazo ubona. Usiangalie jirani. Tureba abaturanye. Usiangalie watu mnakaa na wao. Tureba abo muturanye. Usiangalie shida uko nazo. Tureba bibazo ufite none. Kama Mungu alisema, ndivyo Bwana yarafuse. Unaenda. Sasa shida iko hapo. Ikibazo ni iki? Watu wote abantu bose waliposikia wale watu 10 bumvishe abantu 10 wakisema bavuze kinyume ibitandukanye na mambo ya Mungu n'ibyima na wakasema sisi baravuga ngo tukwe mbele ya wale watu imbere yaba bantu tulionekana kama tunahitaji banzi ye kwabonekaga turi nka mahanzi turi nk'inzige watu duni abantu batu ukitidarau wisuzukura mbele ya Mungu imbere y'Imana na ukose kumbanya yale Mungu amesema unanikwa gukora ibyo Imana yavuze umeisha urarangiye Biblia inasema hivi Biblia iravuga ngo wacha tusome hapo reka tusome fungua katika Hesabu kubara 14 Kubara 14 14 mstari wa 2 14 mlango wa 2 Sikia mahali na hapo ndio kiini ya hii ujumbe. Hii ni ndio ya utumwa. Yaani dhambi kubwa kuliko zingine zote. Ngawa Biblia inasema hakuna dhambi kubwa na ndogo. Lakini sikiza. Biblia hapo utaacha hakikuru ni kitu. Ambayo ile ilikuwa mbaya sana. Uve icha hakibi. Soma mbili. Usome Kubara 14 murongo wa 2. Abayisraeli bose bitotombera Mose na Aroni. Iteraniro ryose rirababwira riti iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu. Munasikia? Meski murumva. Watu wamejiua wenyewe. Abantu bonyewe batangira kwiyica. Tayari. Batangira kwiyica. Wanasema? Baravuga ngo, afadhali tungekufia huko. Ijaba twari kwa twaranaguye niyo. Ama tukufie njiani mahali tunapitia. Cyangwa tukwe mu nzira mu butaya hatwanyuze. Kuliko tuingie katika nchi? Au kuliko twinjire mu gihugu. Ambayo tunaenda kufia pale. Tukie kuzagwamo. Wamejiua tayari. Biyishe. Mtu amekufa moyo. Unakapa mu mutima. Anaongea mambo kinyume. Akavuga bitandukanye. Mudomo hii tuko nayo. Umunwa uyu dufite. Wanaita wakikuyu wanaita mushene. Abakikuyu babyita mudomo. Ururimi. Kuongea mambo. Kuvuga magambo. Kinyume. Bitandukanye. Na yale Mungu amesema. Nichi imana. Kuongea kinyume. Ukavuga bitandukanye. Ya viongozi. Ikitandukanye. Ambao Mungu ameweka mbele yenu. Ukavuga na wao ndio Mungu ameweka pale wa kuongoze. Ukavuga abayobozi bakwa Imana yakuhaye ngo bakuyobore. Na wewe unafanya wengine wanakufa moyo. Biga tumabeshi bacikindi. Hapo katikati wewe ndio mtu uko na mdomo. Akaba abantu bafite ururimi ya kuongea mambo. Yo kuvuga kinyume. Itandukanye cyangwa na umekufa. Wewe umechiua kwanza na unataka kuua wengine. Urashano kwica abandi. Kiroho mumuka. Hiyo ndio ilikuwa shida peke yake. Hicho ndicho chali kibazo kikomea. Hakuna shida nyingine. Takindi kibazo. Dhambi zingine Mungu aliwasamea. Imshahabi ndi maana yake. Lakini kufika mahali wanaingia kana. Ariko lageze ahano. Wanaanza kuongea kinyume. Bagatangira kuvuga. Ya kwenda mbele. Kuvuga baada ya kushinda. Na kuongea kinyume ya viongozi. Ndio kuvuga bayobozi. Hiyo ndio ilikuwa shida. Hicho ndicho chali kibazo. Na Biblia inasema. Na Biblia iravuga ngo Mungu akawaangamiza wote. Imana irabije. Wakakufia pale pale. Baza kugwa hoka. Katika ukingo ya kuingia Kanani. Bali hafi kuingia mli Kanani. Walikufa pale. Bara haguji. Wakabaki watu wawili. Hasigara abantu babiri. Kwa watu wote. Ku bantu pos. Maelfu na elfu ya watu waliotoka Kanani. Waliotoka Misri. Bali warafu mu kipu. Wakakufia wote hapo. Bagu ya hoha. Wakabaki watu wawili. Hasigara abantu babiri. Na vijana wale walisaliwa katika jangwa. Na basore bali baravuke mu butayu. Kanisa mnaelewa? Komoranyo. Nakaribia kumalizia. Ye kure usozi. Lakini ya mwisho nitamalizia. Aliko ndio kugazimiza kuja mwisho. Chichunguse wewe mwenyewe. Wirebe ubwawe wisuzume. Chiweka katika miguu ya wana wa Israeli. Wishira hano kwa wa Israeli. Angalia mahali umetoka. Ureba huwafuye.
Mujue farao ni nani katika maisha yako. Umenye farao ni inde mubusima na mahali ulimuachia. Na huwa msize. Na ile shida zote umepitia. Nini wa somsoso wanyuse. Na vita zote umepitia. Ningora ne wanyuse. Na mahali umefika. Na hukese. We unajichua mahali umefika. Uri hizi uza huwa fuhu ya na huwa. Lakini shida. Ikibazo. Mambo yanayotoka kwa kinywa. Iliva kururi mirikuwa. Mdomo wako. Kururi mirikuwa. Wow. Wacha dhambi zingine zote. Lekibindi msha. Kire kinatoka ndani ya mdomo. Kiva mururi mirikuwa. Inaito rebellion. Itkwa kukumuka. Rebellion. Yani mtu ambaye anaongoza watu kufanya kinyume na uongozi. Numugumutsi ushaka kukora ibitandukanye n'ibyo abayobozi. Kwa sababu kuko kama viongozi hapa, kama viongozi hano, Mungu amewaweka hapa. Imana yabashiza hapa. Ili waongoze, kugira ngo bayobore. Muweze kufika Kanani. Mubashe kushika muri Kanani. Na sisi pia tunaenda Kanani, sio nyinyi tu. Natwe na Musa naye alikuwa anataka kwenda Kanani. Na Musa na watu yake. Watu wote tunaenda Kanani. Kwese twa turashaka. Lakini kuna wale wameweka kuongoza wengine. Aliko yahawe kuyobora bana. Ili watembee pamoja. Kugira ngo bashane. Miriamu. Miriamu. Alikufia kwa jangwa. Yakuye mu rutayo. Ndugu ya Musa. Muvandimwe wa Musa. Aaron. Na Aaron. Alikufia kwa jangwa. Yakuye aho. Ndugu ya Musa. Mwene wa bana Musa. Musa mwenyewe. Musa. Sasa hapo nina maneno iko. Musa mwenyewe. Na Musa upke. Akafika juu ya mlima. Agera kumusozi. Akaonyeshwa Kanani ndio ile. Yere kwa Kanani ngongeria. Lakini kwa sababu ya dhambi. Ariko kubera ibyaha. Ya kukasirika. Lokuraka. Alikuwa anaongoza watu wagumu. Kuba ko yarayo ya bantu bagoye. Na kaangusha sharia chini. Aja kume na mategeko. Baka ikafunjika. Arameneka. Naye Mungu akamwambia. Na wewe anamwambia. Na wewe hautaingia pale. Na wewe usishira muri Kanani. Sasa mimi najiuliza swali. Kiba za chewe. Hii pinguni tunaambiwa. Ili juru tugirwa. Hatujafika huko. Turagera hiyo. Kama Musa. Eba Musa. Alifanya makosa akakufia jangwa. Yaragiza makosa akakufia. Tutampata pinguni ama alitenda dhambi hivyo hata ingia pinguni. Tuzo Musa na mwijuru changwe yakose bya hata yagiye. Wale watu walikufia huko wakati ule Yesu alikuwa achakuja. Bali abantu bagwe hali ya Yesu ataraza. Sasa wao walitenda maovu wataingia pinguni ama watafanya namna gani? Sasa wale watu waliongoza Waisraeli. Aba bantu bayo boya Yesu. Paka wakafikisha ukinguni. Paka bageza hako. Kuingia Kanani. Bage kuingia muri Kanani. Na wakakufa hapo. Baja kukwa hoha. Ni kusema hawataenda mbinguni. Baba ondibaza acha mshuri. Hapana. Oh ya. Hiyo ndio nawaambia sasa. Ndio msomba kwa yeno. Wacha nirudie tena. Deka ngaruke. Amen. Amen. Soma tena urudie hiyo ya mwisho. Tulianzia kile tulianzia. Msikize vizuri na malizia sasa. Kama Musa atakuwa mbinguni kama hatakuwa. Baba Musa saba mshuri shangwe matasa. Hiyo ndio nawaambia sasa hii. Hizo ndio babwira naona ha. Dakika niko nayo 2 3 hivi. Joshua 5:12 Joshua 5:12 ndio hapa sasa kuingia Kanani. Aho kuingia muri Kanani. Wale ambao wameingia wanaingia Kanani. Bali abishira muri Kanani. Joshua na Caleb. Joshua na Caleb. Na wana wote waliosaliwa katika jangwa. Na bali hapo sababu kimurutai. Wanaingia Kanani. Bali mabishira muri Kanani. Umesoma? 5:12 Nuko bukeye bw'uwo munsi baririyeho ibigugu byingano zo muri cyo gihugu mano tiyongera kuboneka mana ikasimama abisiraheli tibongera kubona mano ukundi ahubwo uwo mwaka barya imyaka y'ibigugu kwa nini mana irisimama kubera iki mano yahagaze kwa sababu kuberako wameingia kwa nchi ya Kanani. Nje muri Kanani. Mahali chakula inapatikana rahisi. Ah, ndio kulia biboneka byo. Hakuna shida ya kuomba sana. Kibazo cha kusaba. Chakula iko kila mahali. Ndio kulia birahari. Maziwa, amata, asali, ubuki. Mimea ndio kulia. Iko tu kila mahali. Birahari muri hapo. Hakuna hata ya maana kutoka pinguni. Hapo kutekeleza maana ka. Hallelujah. Amen. Lakini leo alikono kanisa niwaambie kitu kimoja. Kanisa mabwire torero. Musa atakuwa pinguni. Musa asaba Abrahamu atakuwa binguni. Abrahamu asaba wote watakuwa binguni. Basaba mwishuru. Kwa nini? Kubereke. Yule Mungu alikuwa katika changwa. Yama anari mubutayo. Yule Mungu aliongoza wana wa Israeli changwa. Yama anari wa Israeli mubutayo. Yule alileta mana kutoka binguni. Ya inyaza nye mano. Na kaleta nyama kutoka binguni. Yusali nyama akufa mwishuru. Ni yule Mungu amewaingiza Kanani. Ni yama anari mshamuri Kanani. Munaelewa lakini? Mrabzumfa. Hata ukue changwa. Nungwa mubutayo. Hata ukue katika Kanani. Changwe muri Kanani. Ni yule yule Mungu tu. Imana ni imwe. Hallelujah. Hallelujah. Asante. Asante Yesu. Tunasema asante Yesu. Nakose Yesu. Amen. Amen. Usiseme kwamba uko na changwa.
Tukavuga ngo uri mu butayo. Kwa hivyo maisha ni mbaya sana. Ubusima ni bubi cyane. Utoke kwa changu haraka. Ushake kuva mu butayo byihuse. Uingie kwa njia ya Kanani haraka. Kugira ngo unje muri Kanani. Katika changwa. Mu butayo. Watu walimuona Mungu zaidi. Abantu bazaba habonera Imana. Kuliko Kanani. Kuruta muri Kanani. Walitembea na Mungu. Baje ndanye ni Imana. Ile mawingu ilikuwa natembea na wana wa Israeli katika changwa. Haikuonekana tena. Ile moto ulikuwa unatembea usiku na wao. Haikuonekana tena. Ile miujiza machi Musa anagonga katika mwamba machi inatokea. Haikuonekana tena. Kwa sababu kulikuwa na machi tayari. Katika nchi ya Kanani. Machi iko hapo tayari. Chakula iko hapo tayari. Ile mana inatoka pinguni. Muujiza wa Mungu. Katika changwa haionekani tena. Ni gani mzuri? Ni wakati unatembea na Mungu. Ama ni wakati unapata vitu rahisi rahisi. Unisifie sasa. Ni gani rahisi? Ni wakati unamuona Mungu kwa shida. Ama ni wakati unapata vitu rahisi rahisi. Kama ni changwa. Kama ni Kanani. Mungu anabaki kuwa yule yule. Ukiwa Nairobi. Ukwe Marekani. Ukwe Minembwe. Mungu ni yule yule yule. Shida ni moja tu. Unatembea na Mungu ama utembei na Mungu. Wewe ni mtu wa kulalamika ama ni mtu wa kuamini Mungu. Hiyo ndio tofauti. Mtu ambaye anabarikiwa kwa changwa ni mtu anaongea mambo ya Mungu. No muntu uvuga ibyima. Ni mtu anaamini Mungu. No muntu wizera Imana. Ni mtu anaomba Mungu. No muntu usenga Imana. Ni mtu anaongojea Mungu. No muntu utegereza Imana. Kwa shida lakini anamngojea Mungu. Mwibasa kaitegereza. Paka anaona Mungu. Akabona Imana. Afatari Mungu akuonekania Nairobi. Sababu sisi mali kuonekeri hani Nairobi. Kulika kuonekania Marekani. Au kila mtu kusanga muri Amerika. Sijui kama unanielewa. Sinzi kunyumva. Afatari Mungu akuonekania hapa. Sababu sisi mali kuyeretse hano. Na ile kiroho mnakuwa nayo hapa. Kani wa muka ukoresha. Nakwambia ukweli. Mahali utaenda ahusajo kama utaenda nimu zaje nimesema kama utaenda nimu zaje mahali utaenda ahusajo hautakuwa kiroho vile uko hapa uzaba mumuka kukumeze hapa Mungu yuko hapa imani ni hapa hapa ndio utamuona Mungu aha muone hii ni changwa ahari mubutayo na wengine wenu ameshi muone mumefika Kadesh Barnea mwegeze Kadesh Barnea mahali mnaingia katika nchi ya kwenjira Mungu Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini usipochunga, alikutarebse neza. Utakosa kwenda. Uzare kama wale unajua wengi ndio walikosa kwenda. Abenshi ni watishi yemrikana. Unaweza kosa baraka zako. Ushora kuburu bugisha. Ukiwa mahali ya kuingia katika baraka. Ukeza hoge kuwaki. Hapo ndio namalizia uchumba wangu. Ya kusema hivi. Chakula ngo. Ni nini unaongea? Uvukiki wakati wa shida. Mimi basi. Ni nini unaongea? Nikufuka kwa viongozi wako kwa viongozi ni nini unaongea nikufuka kwa marafiki zako kushuti sana shida ile unapitia kila sunyuramo unaifanya namna gani ukifata gute unaifikiria namna gani ukitekeleza unaambia nini Mungu nikukiri Imana kama wewe ni kulia machozi peke yake iba wewe ukulia kusema sozo ukilia mbele ya Mungu ulini mbele Imana kwa nini Mungu umenifanyia hivi kimara kukiwa kwa nini watu wamenifanyia hivi ukabantu bangi kama wewe ni kulia tu niba ukulia gusa na kuanza kuwalaani ukatangira kuvuka abantu unafunga baraka yako wewe unachenga ukuta mzuri sana ya kusema hauendi tena baraka zako hauendi Kanani tena lakini ukibadilisha maneno unayoyasema chochote kile unasema ichuvuze cho ubadilishe uanze kuongea kama neno la Mungu linasema utangira kuvuka imara jambo je mara kama ni shida unaomba hata kama unalala njaa ngoko wararo busa unashukuru Mungu unasema Mungu nitakuona kavuka timana za kuona basi uchumbe wangu ubutumwa bwanje umefikia hapo kugeza kusema hivi vuga ngo chunguza maisha yako urebe uzima bwanje kile unafikiria ichi tekeleza chunguza maisha yako urebe uzima bwanje kama unaomba Mungu bibu sengi Imana ili haweze kukuonyesha njia kugira mimi nikuelekeze njia matatizo ni kawaida bibu sono rusini lazima upitie ugomba kuminyo hebu sikia umva hiyo pesa umekosa hebu faraga wabuse ni Mungu amepanga uikose ni Imana yarushatse kutayabona Bwana asifiwe. Hiyo visa umekosa? Visa ni Mungu amepanga uikose. Ni Imana yarushatse kutayibona. Kwani Mungu akitaka kuna kitu inamshinda hii dunia? Imaanisha ati kitu hali kimuna. Yeye amepanga uikose. Ibyo shaka ni Imana. Hakuna njia ya mkato. Tanzira hii ndio shortcut. Kuna kitu anatengeneza ndani yako. Hali chimba ni mitegura. Bwana asifiwe. Amen. Simama sisi tuombe. Wahaguruke tusenge.
Tunaomba. Kama kuna kitu imekuguza. Nibari kitu cha gukozeho. Jambo cha gukozeho. Wewe unajua mahali uko. Usahuri. Kama uko Mara. Niburi Mara. Kama uko Kadesh Barnea. Nibugeze Kadesh Barnea. Kama sahi ndio unavuka bari ya Shamu. Nibugunyira nebu kichavuka Shamu. Lazima Mungu akuongeleshe mahali uko. Imana haru kugomba kukugana. Sasa shida ni hii. Ikibaso ni hiki. Je. Kuna kitu umewahi lalamika? Haricho wigeze kugajira Imana mbele ya Mungu, mbele ya Imana. Kuna kitu umelalamika? Hari kintu wamusabye mbele ya viongozi, mbele ya bayobozi. Hiyo ndio imekufungia paragara. Kicho cha kufungie imujyana. Kuna vijana wengine, harabasore bandi, ndio tuombe. Ndagusenga kijana rafiki yangu mwingine, inshuti yanje musorume. Kuna wengine wanamjua, harabamunsi ama wanawajua, harabandi babazi. Inji inapigana saa hii, igihugu kirimo kirwana, inaitwa Ukraine. Chitwa Ukraine. Vijana walienda huko. Harabasore baji. Walitoka hapa. Babu ya hapa. Wakaenda huko. Bashayo. Sasa vita imetokea huko ile kali. Hii hapa sara saaba yezikomeye bunyini. Tulikuwa tunalia tunasema watoto watakufia huko. Walikuwa baba na baragwayo. Nilipopigia mmoja simu, baba kayume. Akasema sasa nimetoka Ukraine. Harabu atibona vya Ukraine. Niko Poland. Umundiburi Poland. Yaani shida imemsukuma kutoka age kubali hakuna bila angeenda Poland. Timzari kukunda ko lakini vita imemsukuma kutoka huko. Hapo ni hambara yabaye. Imemweka Poland. Yamshaje Poland. Nikamwambia sasa si ukimbie kwa UN sasa hapo utangaze wewe uwezi wa Kenya pia wako Poland walikuwa Ukraine wakaingia Poland. Lakini wao wanaambiwa warudi Kenya. Abanya Kenya bo bari bari muri Ukraine bagiye Poland babwiye tumuratahi wanyu muri Kenya. Wa wakupitia shida waombe kama hawa watoto waliomba. Ibo ni babisanzwe kama bana babisanzwe. Lakini wale si wa Kenya sasa. Abo sa wa Kenya rero. Hawawezi kurudi Kenya. Ibo ndio washaka kwa. Kawambia nyinyi mnasema hamwezi rudi Kenya si kwenu. Uvuge